Karibu kwenye taarifa za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Naibu wa Rais William Ruto amepinga vikali mrengo wa BBI akisema kuwa ni uharibifu wa pesa na wakati na hauna umuhimu wowote kwa wananchi wa Kenya. Akizungumza katika eneo la Bama hapa jijini Nairobi, Ruto amelaumu handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuleta masaibu yanayoshuhudiwa katika chama cha Jubilee. Aidha, Ruto amewaonya wanaounga mkono BBI kutowadanganya wananchi. Tukiachana na hayo, Bungoma imezindua kambi ya matibabu kwa wagonjwa wanaougua kansa itakayotoa matibabu kwa wagonjwa hao kwa muda wa siku 3. Kambi hiyo ilifunguliwa rasmi na mwakilishi wa wanawake Catherine Wambiliaga kufuatia ongezeko la visa vya kansa katika eneo hilo. Wambiliaga amewahimiza wakazi hao kujitokeza kwa wingi ili kupata elimu na matibabu maalum, na pia iwapo wanaugua kansa itambuliwe mapema na kutibiwa angalau kupunguza visa na vifo vya saratani. Kwingineko, Ruben Mutie kutoka kaunti ya Makueni anasakwa na maafisa wa polisi baada ya kudaiwa kumnajisi mwanafunzi wa miaka 13 wa shule ya msingi ya Kadhonzweni Holy Ghost Mission. Hii ni baada ya ripoti kutoka kwa daktari kuthibitisha kuwa Mutie alihusika katika kitendo hicho. Kitendo cha ujasusi kimeuliza yeyote aliye na taarifa kumhusu aliko Mutie apige ripoti kwa kituo cha polisi. Na kwenye taarifa za tanzia ni kuwa mtoto wa miezi 9 kutoka eneo la Mlot County ya Bomet ameteketea hadi kufa kutokana na mkasa wa moto. Watoto wengine 3 walinusurika kifo baada ya mkasa huo wa moto. Maafisa wa polisi wamethibitisha kisa hicho na kumkamata mama mzazi kama mshukiwa mkuu, huku uchunguzi zaidi ukiendelea kujua chanzo cha moto huo. Hizi ni habari za kutoka mashinani, naitwa Fiona Kinga.